Mimi sidhani kama ni kwa tabu. Timu inacheza vizuri na tumeona na tumepata ushindi. Kwa kwenye hilo peke yake mimi nimeridhika. Ligi bado ni mbichi sana. Kwa hiyo kuongelea bingo kwa muda huu sidhani kama ni sahihi. Simba inaangalia mambo ya Simba. Mimi sidhani kama mimi kama shabiki kama mtu ambaye anafuatilia mpira ambaye ni mwanachama wa Simba. Mimi nadhani mimi naangalia upande wangu zaidi. Hata msimu inapocheza lakini pia timu ambavyo ni sigana ambavyo tunajipanga kwa ajili ya mechi za kimataifa.